ukikaa mjini huoni kitu, lakini ukienda kwa vijijini ndio utajua kama kweli watu wana matatizo. Na mimi nikapata habari kama kuna bwana Daraisa anataka kuja kuleta vifaa, nimefurahi sana. Mpaka hawa husika kila siku wananipigia simu. Lini linaambia nitulieni kwa tayari mimi nitakujulisheni. Waliwahi kuja mara ya mwanzo lakini kwa bahati mbaya shughuli nyingi. Lakini jana baada ya kuwapigia simu tu wamefika na furaha zaidi. Ndio? Kama hapa natarajia mwakani akipata kisaidizi kitamsaidia kwenda shule. Kuna huyu mama naye anashona lakini hawezi kufika sehemu anohitaji. Na yeye alikuwa ndo ana hamasa kubwa, kila siku ananipigia simu. Naona leo akikabidhiwa hivi vitu naona itakuwa faraja kwao. Sina zaidi, naona bwana Ali. Jumuiya ya Wazanzibari wanaoishi Canada. Wazanzibari wanaoishi Canada, mimi ni mwakilishi wao hapa katika kusambaza misaada mbalimbali, sio tu kwa walemavu lakini hata katika maskuli na harakati nyingine. Kila aina ya msaada wenzetu wanatufikiria huko, huwa wanatuletea hapa na kishakabidhi, na mimi hutafuta walengwa, hivyo basi nikaweza kuwakabidhi ili sote tupate fadhila kwa Mwenyezi Mungu katika jambo hili la kheri. Inshallah na Mwenyezi Mungu atatubarikia. Kwa hiyo msaada huu kwa ufupi unatoka Canada. Ndugu zenu wa Kizanzibari wanaoishi Canada, jina lao kwa ufupi unaitwa Zankana, kama haya mabango yanavyoonyesha Zankana. Hii ni fupi kwa kusema Zanzibar Canadian Association. Na kwa kweli hatujajua wakati huo nilipokutana na ndugu yangu Sheikh Ali bin Sultan kama mna mahitaji makubwa kama hivyo. Lakini sasa hivi nikizungumza na Bilaya nje, nimemfahamisha kwamba bado tunavyo viti kiasi sita vingine ambavyo ungeweza pia kupatiwa, na sio viti tu lakini vikalio vya chooni, magongo ya kuendea viwete, yote tuko nayo. Na ningefurahi sana kukabidhi katika taasisi kama hii ambayo kwa kweli mmejizatiti katika kuhakikisha mnawafika walengwa na mnawasaidia kwa wakati mhusika inshallah. Kwa hiyo ni haya tu kwa leo, inshallah tuko tayari mara zote zile kusaidia kila harakati katika nchi yetu. Hivi sasa hivi tunazungumza na Wizara ya Elimu, kwa hakika kuna makontena ya futa 40 ya vifaa vya shule. Kuna maskuli yanavunjwa Canada huko sasa hivi na madeski yale yote hayatakiwi huko. Of course na conditions zao Zanzibar wenzetu wanaishi huko wako ugenini, kwa hiyo wana shida pia ya kuweza kupata pesa za kusafirishia. Lakini vifaa viko, vingekuja hapa vingesaidia chungu ya maskuli, lakini tu serikali hapa ikubali basi kuviharamia kuvileta hapa na kuvitoa customs. Ikifanikana hilo basi tutaweza kuwapatia misaada mikubwa sana, kwa sababu kuna maskuli mingi sasa hivi yamevunjwa Canada yanajengwa mapya, na vifaa hivyo tayari Wazanzibari wamekabidhiwa huko kwa sababu ya kusaidia nchi yao. Na wao wamezungumza na mimi, na mimi najaribu kutafuta walengwa husika ambao ongeza kufanya kazi hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikishia sote. Ni hayo tu, nawatakia walengwa wetu wote hapa hii leo walikuja kuwasaidia, Mwenyezi Mungu inshallah awanyanyue, awape kheri, awaondoshie maradhi haya. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, inshallah itakuwa ndio fursa ya kuweza kuwapatia wao msaada wa ziada inshallah. Asante sana. Shukrani kwa neno lolote tulizozungumza naye. Na ni Athir. Sasa katika kutafuta tafuta, tunaye kaka yetu Sheikh Abdallah Isa hapa. Tutamfuata kumweleza. Bahati kwa wakati ule kilichopatikana ndio hicho tulichokileta leo. Hidaya ndogo lakini ni ndio tumepokea hicho. Sasa na ni mwanzo huu, na kama alivyosema mwenyewe kwa vipo vitu vingine, vifaa vingine, na tutajitahidi kuvileta na kuvitafuta vingine. Kwa hivyo zaidi ya hayo, asanteni. Shukran. Asante sana. Sasa na mimi niseme kwa niaba ya umoja wa watu wenye ulemavu Zanzibar. Huu ni umoja wa zamani sana. Tangu alipoasisi marehemu Maalim Khalfani, Hemed Khalfani, miaka ya 80 huko mpaka hii leo. Kwa kweli nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya umoja. Kwanza ni shukuru sana wizara au ofisi ya makamu wa kwanza rais kupitia kitengo chake cha mahusiano na nini mama? Habari na mahusiano. Hasa ni kwa dada yetu Biraya. Lakini ni kushukuru sana Sheikh Abdallah Isa na Sheikh Ali kwa kazi hiyo ambayo mlioifanya
jaza yenu hamna malipo ambayo mtakayopata isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Hizi ni fadhila kubwa sana. Nimshukuru vile vile dada yetu mfanyakazi wetu ambaye ni Binjuma. Naye vile vile anashughulika sana katika masuala. Tuna mradi wetu unaitwa Community Based Rehabilitation. Na huu ni mradi ambao unashughulika na watoto wenye umri kati ya miaka 0 hadi miaka 18. Sasa wana mahitaji mingi sana. Na tuna maeneo makubwa sana ya kufanya kazi katika shughuli kama hii. Kwa hivyo hawa wenzetu field supervisor wetu na kina Binjuma na wapo wenzake akina Mwema na Raya wanafanya kazi nzuri sana na kule Pemba vile vile. Kwa hivyo wanakutana na changamoto mbalimbali. Si za watoto tu, hata watu wazima wenye ulemavu. Kwa hivyo wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Na kwa kweli umoja wetu hatuwezi kufikia pahala kote tukaweza kutimiza haja za wote. Lakini pale ambapo tunapokuwa tunahitaji vitu kama hivi, tunakuwa tunashirikiana na wenzetu ili na wao waone kwamba kuna umuhimu wa kuchangia na kuendeleza mbele watu wenye ulemavu. Kwa hivyo na furaha sana na nimefarijika sana kuona kwamba kituo cha habari au kitengo cha habari na mahusiano na mawasiliano kupitia kwa ofisi ya makamu wa kwanza rais wameona juhudi hii, wameona haja vile vile ya kuweza kuwatafutia watu wenye ulemavu vifaa visaidizi na vitu kama hivi. Na hasa kwa kweli bwana Abdulaisa na Sheikh Ali na nyinyi vile vile kuwaona wenzetu ambao wamejikusanya pamoja. Wanaitwa Zankan. Ni tunawashukuru na sana. Ni Mwenyezi Mungu na watawalipa. Amen. Sasa nafikiri kwa muda huu nisiwe na mengi ya kusema. Umejisikiaje kupata hichi kigari? Nashukuru sana kwa kupata kigari hichi. Angalau kinanisaidia kwa kwenda kwangu kutembea. Kupelekwa hospitali wapi? Na hapo mwanzo ulikuwa shughuli zako unazifanya vipi? Nilikuwa sirandi sana mpaka nibebwe. Kila tahala mpaka nibebwe. Na unafanya kazi gani? Nashona nguo, nikisha nafuma nguo za watoto. Unatoa wito yani unaambia nini wafadhili na wananchi kwa ujumla katika hali kama hii kama msaada uliopata leo? Mwenyezi Mungu atujalie awape Mwenyezi Mungu awape moyo wa huo. Azidishie imani. Leo umetupa hivi mwakani siku nyingine aje kutupa kuliko hivi. Haya. Banda. Akamata na huko. Haijageuka eti? Haijageuka. Uma mdomo. Cheka. Mdomo na ujeza. Hivyo kwenda skuli. Semba za burudani.